ukitoka kazi kama zile natoka hapa nikifungua gate tu hivi sasa inakuwa ni marathon na koko kwingine nilikuwa naenda yani stare yani ki hata natupa vitu nilikuwa naye huko kando kando niende nikimbia kwa sababu na koko eh na ukimaliza second wewe ujue wewe. Mimi kai kai 1.5. Hata ni hata nabatiza pesa yani ya kachuruba na bakiza pesa yangu ya mapegi. Eh, na kiberiti kiko hapo hapo. Na asubuhi naona niko na shilingi zangu kama 25 kwa mfuko eh, na ni 500. Na nilikuwa naona yani sasa hiyo ilikuwa hata mlango. Na ukiangalia mlango, ukienda ukifika kwa mlango ndio napaki sasa. Sasa hapo ndio upaki. Uko na siku nilipaka mlango kama bia kanifuruta. Na kasino na mimi akaniwa hapo kwa mrava akanimwagilia maji na aliona pita. We? Pita aliona hiyo siku. Eh ukimwagilia pombe yani maji na alikuwa na maji alipingoka na mapi. Kwa. Sasa nikasikia baridi akanitoa mguu. Lakini ukumbuke. Hai nikakuja nomba. Kwa hiyo yote. Kunywa kwa mpango. Si haikuwa mingi. Hiyo ni mingi. Wende paka onge kwa mlango. Hii pombe ukifika kwa mrango hii makali na kuambia hapo ndio utapata. Sijui inakuanga na rana gani. Ukienda tu ufike waone kwako ndio hii na huko kwingine ulikuwa sawa. Ni kama ukitaka kwenda uja kwa yenda wewe utokea kwa kazi ufike kwako jioni, si ndio? Uja waiona hiyo kitu. Yaani bila kuhesabu masabu bia nyota fika para kwa chao na wacha kujikotolea. Ukitoka kazi kama zile natoka hapa. Nikifungua gate tu hivi sasa inakuwa ni marathon na koko kwingine nilikuwa naenda yani stare. Yaani ki hata natupa vitu nilikuwa naye huko kando kando niende nikimbia kwa sababu na koko. Eh, na ukimaliza second wewe ujue wewe. Ukimaliza second inapita. Hai kufita ama saa hiyo hata mimi msingi nilijaribu mingi sana. Nikifika tu kwa poma yangu. Na tupa mizipi sababu sijui ni nini. Sasa hii poma na ukifika pale unapaki. Mimi na satinda kwa kazi bila kukojoa. Nikojoa saa 7 tu hivi. Lakini kutoka hapo na huyu na makojoa pande hata gari uende unaanza kutoka hapo uende mpaka mbili. Lakini usiangalia kwako hivi. Sijui inatokanga wapi. Sasa ni marathon. Nafika kama naacha nini, naacha marathon. Naacha kani kwa geti hapo. Siku ingine nikatinda kufuri na leta zinda, nikaruka. Kabla niruke, wewe kianyekilea hapa siwezi kuambia talata hiyo rangu nilitupa. Niliruka nikaruka na makojo imesaa nyoza ingine na titeo kuna nilikuwa bendendiana nikastyle pale yani ndi. Ilikuwa ile kazi kubwa ama ndogo? Ai mimi hata mimi na siatangi hiyo kubwa. Makojo ninaletanga sina. Kabla niruke nikakuja kwani yanatokea kwa socks na ninajua nilikuwa na gambuti. Hai. Sasa mimi vya nilifanya sababu hakuna mada mangu karibu. Nilisimama tu kwa ndani nikakaa huko moja cha. Eh nikasikia yani na waza pachuka. Ngambuti nusu. Sasa nikasomwa ngambuti na maso. Nikaweka hapo nikaangalia tena sasa ndaruka kwa geti hata niendea sasa Pakistan naye nimeacha huko. Sasa nikasema wazi kaikaa huko. Sasa nikaingia nikaenda kwa tap. Nikamwaga maji nikaosha ngambuti hapo nikaona hapana. Nikaanza nikabatiza kwanza. Nikakuja kufua kuni. Kanivisa hii ngozi nilifua jana. Nikamwambia kwani wa mtu hawezi anguka. Unajua kama siku anguka. Ah hiyo anakuanga na tumaswali. Sasa hii nilikuwa vajana sasa. Oleo tu naikakaa hivi nikamwambia kwa uja wai anguka. Tuo nilifanya kazi mbatu kwanza nikaanza kusikia nimevunjika tu kadaenda kwa stairs hapo. Mpaka tena nilikuwa naye na maji kuanguka naye yani ikanifuata. Mimi nikaasilia mpaka tena sasa nika. Sasa ni story unampea. Na kumbe ni ngozi. Sikuwa nasidwa. Hii nguo nilifua jana sasa hii unatokea saa 8 unafua nguo. Kamwambia hiyo sio maswali kwa sasa sitafua nguo tena from today. Ni bila ndio hata singeweza fua. Na ngambuti sasa hii kwa hapa sikufua ngambuti na mimi. Hata nakafua na ngambuti. Na usikie kinuka. Nikaenda sasa nikabandisha hii nyingine. Wewe unajua hiyo kuko na bia nimefanyia mimi mwenye na hakujua. Mimi na hata hiyo kitu iko saa hii. Nikifika kwa ndege hata jana. Nilienda marathon. Mimi mimi nakuanga kwa hiyo kitu. Ndio makojo inakuja na iko inakuja mbele yenu. Mbele ni kweli ndio karibia huko ndio. Hata kuna. Uya wasikia inakuja. Na maliza dakika mbili yake Mungu bila yani kufanya hivyo. Kukimbia. Uona kama utajikojolea pale kama pia nilifanya hiyo siku. Nikaza. Na ikitoka unasikianga tamu. Unasikianga kutoka. What's up? Wow. Next step.